Watu hatiati mnakubaliana na mimi hiyo? Si mnataka maji? Ndio mulishe mifugo yenu? Na mufanya irrigation? Si ndio? Mwisho. Mimi ngoja. Ngoja wewe. Wewe unaniharakisha kwa sababu gani? Wewe umeambiwa mimi niko na haraka? Na nikiamua kulala hapa utafanya nini? Wacha kuniendesha haraka. Ngojea. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? So hiyo kazi nataka tuendelee namna hiyo. Nimesema hivi. Mimi nataka niwaulize hawa viongozi. Nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya. Tuko na nafasi ya kipekee kama taifa kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba tunawaweka wa Kenya pamoja. Juzi mimi nimetengeneza baraza la mawaziri na serikali mpya ambayo inaunganisha wa Kenya wote. Mimi nawauliza wa Kenya, now that we have a government that brings majority of Kenyans, the face of Kenya, together, I want to